بس Bado. Kwa majina naitwa Martin Wambugo. Mimi ni mkaaji wa Nyeri mjini. Siku ya leo tunasikia kuna maandamano huko Nairobi. Na ni vyema watu wakaweza kujua kwamba siasa ziliisha. Kwa hivyo kila mtu arudi kwa biashara zake, mtu ajifanyie kazi na mikono yake. Hii mambo na maandamano sio ni kifaidi wa Kenya. Kwa hivyo nikiangalia kama huku kwetu Nyeri mjini watu hawana hizo mambo ya kuandamana, ni kama watu wameelewa ya kwamba mtu anafaa kung'ang'ana na hadhi yake. Kama vile baba anasema ni vizuri, lakini ni vyema akaweza kuadvise watu ya kwamba kama hiyo maandamano anatumia more than 5 million, kama yeye ako na nia nzuri ya kusaidia wana Kenya, heri kama hiyo pesa angechukua anunue vitu apeleke Kajiado, watu wakule na kwenye kuna upungufu wa mahindi ama na kitu ya kukula. Hiyo ndio kitu inaweza faidi Kenya, lakini siku kuandamana. Mnaandamana watu nao wameshiba, watoto wao hawako hapo, lakini mtu anaenda kuandamana hapo na si mzuri. Kwa hivyo serikali patiwe nafasi, kama vile waliopo wapatiwe nafasi, watu wanyenyekevu. Huwezi zaa mtoto leo kesho akule mahindi na hiyo siku nyingine ya graduate. Kwa hivyo lazima serikali patiwe time iende tu pole. Na maandamano sisi kama watu wa Nyeri mjini si hatujui ni nini, sisi tuko kwa biashara zetu kama kawaida na hatukataka mambo na maandamano. Mimi naitwa Mbao, mimi ni mfanyikazi hapa Nyeri, businessman Nyeri kwa miaka mingi kama 40. Na sijawahi kusikia mgomo, watu kupigana na mawe, watu kurushania maneno. Mgomo ni mzuri sana, inakuwaga mzuri sana. Lakini mgomo ile iko na matokeo. Sio mgomo ya kuambia watu wafuge kasi, wapigane na serikali. Na serikali bado iko na miezi 6 tunaiangalia. Kwa hivyo hapa tuko salama. Hata watoto wa shule hawana nini, hawana deja yoyote kurudi kwa mashule. Tunaona hata magari igari inafanya kazi. Hata sisi tuko kasini. Hakuna mtu amefuga kazi yake. Na nchi iko na maandamano ile ya ukweli na ya haki. Kuitisha maandamano itiche na kitu ya haki, sio kufuruga wananchi. Mukae pamoja, mumachi mpaka ikiwa mnataka kwenda state house, hakuna haja kusema tumunaenda state house. Sheria bado haija nini, haija odoa hiyo nini, mazo ya kuingia state house. Mtume watu wapereke malalamiko yenu, lakini sio kuwapia watu watoke kwa barabara waanze kuharibu mali ya wananchi. Tunataka hawa watu wa opposition, hiyo maneno machafu wanaogea, wajaribu kurekebisha hiyo wanasiasa wa, kwa maana hata ukienda kwa runinga nini asubuhi hata jioni uwezi tazama TV yoyote na watoto yako, kwa maana ile matamshi wanatoa kwa mdomo yao ndio inaharibu watoto. Na hiyo mfano ya kurusha mawe ndio unaona wakati mwingine unaona machura inagoma inafuata hiyo mtindo. Atoya kafe tindiko.